ambos. O a mí. Oya mwamba, ambie ya, mwanangu kuna dumu moja nilikuwa namfukuzia hapo mwanangu kapotea tu, yani kama movie vile. Oya acha tu, uko wapi? Basi bado uko pale pale? Basi fresh, mimi nageuza nageuza, sawa chapo tu. Laiza, Laiza, mwanangu, mwanangu anaangalia simu. Ndio kujipata kwenye mtaa. Mbona unakuja ghafla mwanangu? Poa sio poa. Poa sio poa. Kuonyesha mazingira hapa mwanangu. Na kuna watu wamebarikiwa sio poa yani. Mazingira gani haya mwanangu? Kuna watu wamebarikiwa sio poa. Njoo uone sasa hapa hivi kuna watoto sio upoa. Toka lini wewe na watoto wapi na? Sio upoa watu wananyachi sio upoa. Njoo uone. Pasogea sasa mwanangu, vipi tena na wewe? Unaona zingua mwanangu, pisi iko wapi? Sisi ni njia kwa Mpapule hii mwanangu, kwa mzee Mpapule pale mwanangu. Oh, unajua kama siamini. Yaani unajua nimepiga picha. Wapi sasa ona? Oh, nimempiga kabisa ujue. Nani? Kwa kuna demu nimekutana naye nimempiga picha kabisa, nashangaa naona tu eneo. Mwacha kuniaibisha. Unakuja kunionyesha masuala ya ajabu. Demu gani? Demu yuko wapi? Unaonyesha mimi barabara. Hiyo si barabara ya pale kwa mwenda pole, maana unaonyesha barabara ya mwenda pole mimi ya nini? Kwa mbona kama sio kweli? Kama unajinguua. Sema nini? Ngoja mimi nikuoneshe. Pisi yangu kali. Una pisi hiyo nilipi? Na chatigina Instagram uja nikuone. Afu kuna msia mtu anagonga mlango. Ulifunga mlango? Mambo mengi yani. Amfungulie basi. Usika huu? Na usika. Mboja nivyo.
heshimu mkubwa na mdogo. Siku nyingine usirudie kumpiga mtu picha bila ruhusa yake. Wadi. Ujamaa sijui kachanganyikiwa huyo. Sauti yake itakuwa bangi zake. Mwingine atumbuana. Kamoda. Marahaba, habari za nyumbani? Nzuri. Uzima upo? Upo, sijue. Sasa tuna tatizo kidogo. Tatizo gani tena? Hivi huyu ndugu yako namuelewa kweli siku hizi? Nani? D? Ndio D. Kiukweli D simuelewi hata mimi. Maana alitoka nyumbani anakimbia. Sijui atakuwa na tatizo gani. Anakimbia? Yeah, alitoka anakimbia nyumbani. Yaani yeye anakimbia tu bila tatizo, ujui. From nowhere tu akimbia bila sababu. Ndio, alitoka nyumbani anakimbia. Basi. Kama ujui kuhusu yeye, mimi hapa nime kuhamisha, nilikuwa nataka nikuulize kama unajua kuhusu yeye, maana sisi simuelewi kwa kweli. Basi kama ujui. Kuja niwe huko nyumbani nikamfikia hapa nilikuwa natoka sokoni. Sawa, hata mimi mwenyewe naelekea hapo juu, nikitoka huko juu nafikiri nitapita hapo nyumbani. Okay, poa, ina shida. Sawa, ngoja nifike hapo. Karibu. Samani dada, wewe ndio tuko na chat katika mtandao wa Instagram? Ndio, ndo mimi. Sipo kwa naye au sifai? Hapana, sina maana hiyo. Ila unaweza kaniambia kwa nini tuko maeneo haya? Ndio. Nitaji tu wapenzi kama hausijali. Kiufu kinakupenda. Kiukweli naogopa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye simfahamu wala sijui historia yake kiufupi. Labda kama unaweza kunipa story yako kiufupi. Kwani tupotezee muda swala kama hilo? Nikubalie kwanza hili. Hayo mengine yatafuata hapo baadaye. Na mimi jibu lako nitakwambia baadaye. Sawa, niko na surprise yako. Naomba tutoke. Kabla sijakutana na wewe nilikuwa na appointment nyingine, kwa leo haitowezekana. Oa. Oa niaje? Fresh. Bana. Good. Sawa. Hivi kaka, ratibu. Good bana. Safi. Good. Huyu karara huyu ni vikijue kimeshtaki. Poa.
Afu ni mpya hapa kijiweni. Hamna bwana. Ana siku nyingi aje hapa ndo maana eti. Jawahi kumuona hapa unajua. Sema ni wanangu ile dira mchina mwangu nimekupa mwangu kazi ngua maana. Nishakwambia ni mtoto wa mama. Hawezi akafanya maamuzi yake mwenyewe binafsi mpaka ampigie simu mama. No. Wewe ndo hivyo. Sema ni mwangu tuachane na sasa. Mwangu nimefuata nyakama sera zangu hapa nini niambie. Sishifanye nimekuta mwanangu. Kuna DM fulani nachatinia kwenye mtandao wa Instagram. Kaniomba appointment mwanangu. Appointment kaniambia kwamba ananipenda mwanangu. Mwangu mbona anacheka na wewe? Kwa unasema anacheka. DM mwanangu kaniambia kwamba ananielewa lakini mimi nimekataa. Sijui story yake labda kagona mkubaliaje. Sasa mwangu mnacheka nini? Si nimefly wewe kama ndugu yangu, eh? Yeah, serious kweli, serious. Yeah. Instagram. Ah, sasa. Kiza ni kuambia, sawa. Yanafaa. Ni nzuri. Nzuri. Sasa sikiliza sawa. Wewe sema hivi naye. Piga, elekeza. Kama vipi unaona nafaa na kufaa na wewe, labda umemuelewa vizuri, piga ishi naye. Hivyo kiafsa. Lakini huyu na yeye anakazana na watu ambao waeleweki, mabinti waeleweki wengine wale. Umepata peace ya kwenda. Ishi umo umo. Mtu mfahamu, yani mimi simfahamu, yani sijui naye. Nimekutana tu Instagram na kaniomba appointment. Wewe maswala kumfahamu utamfahamu tu. Kuna shida gani? Asiwezi. Wewe umesahau sasa hivi tunalelewa na mamshangazi. Toka naye unapenda huyo. Mshangazi sasa hivi unafeli pakupo ndugu yangu. Ah, mimi siwezi. Unasikia mwanangu la mama, mimi siwezi kutembea na mtu. Hivi mwanangu yeye mwanangu anafeli wapi? Unasikia na huko kamili mwanangu. Mimi siwezi kubishana na yeye sana, sawa? Kwanza hapa kuja niende kwa bosi. Mimi nadhani kesho nitaingia kazini. Unaelewa nilipata ajali ya mkono. Kwa mimi siwezi kuhangaika hivi. Sasa sikiza nikwambie. Mwanangu mimi kesho nakuja na wewe ndio unaniambia kwambia ukweli kabisa. Haina noma. Wewe naye. Wewe naye. Ah, mimi siwezi mwanangu. Ishi naye ude, mimi nakwambia wazi. Utakao usumbuka siku zote na Mariam yule unamtumia SMS ajibu SMS zako wewe kama nani? Eh? Ah, achana na Mariam. Hebu ngoja kwanza mimi. Sasa mpendo ne mpenda mwanangu. Yaani mimi nitakushauri. Ali mpende yule anayekupenda wewe, sawa? Rose. Yes. There is a document nimesend hapo kwa Gmail. Can you confirm it please kama imefika? Yes, sir. Ni document la nini? Ah, ni report ya tujenge. Can you confirm it please kama imefika? Sasa report au kuweka report? Have you seen it? Yes. Okay, there is something nataka nikuonyeshe. Do you have to be let me just give you. Salama. Salama za kwa kwa mimi. Salama bari za kazi. Salama. Sorry, ladies. Yes. Can I see your boss? What appointment do you have with him? I've talked to him about work. Okay. And what did he tell you about it? So, kana dia itu baru ya. Where is it now? Can we see it maybe? There's no problem. There's no problem. You can just leave it then. There's no problem. I need you. Everything will be okay. Thank you. Sam? Okay, can you open it? Lava. Ah, umenipigia simu ndomani kwa naikata. Ah, ni kweli kaka nilikuwa na matatizo hapa ya mvua. Nilikuwa nahitaji tukuje nyumbani tuongee zaidi, maki nina matatizo fulani hapa yananichanganya sana. Sasa hivi ama? Sasa hivi. Okay, sawa. Basi ngoja nikitokea hapa nitapita hapa nyumbani. Nahitaji ushauri wako sana kaka na bumbu usiku. Ah, ina shida. D. Mbona umetunzia chakula ndani ujala? D.
Di mdogo wangu, una tatizo gani di? Di? Daradi. Nisame. Di, ndogo una shida gani? Shida nini? Shida nini, Di? Di? Una matatizo gani ndogo wangu? Dada Di, mimi naona ishakuwa tatizo kubwa sana. Unaonaje kama tukimpeleka hospitali? Maana hapa hii tatizo imekuwa kubwa sana. Itakuwa jambo la maana, inabidi tumpeleke hospitalini. Naomba uende naye ndani akabadilishe mavazi na mimi nikachange ende na hospitalini. Sawa. Di. Eti Di. Kwa Di. Nenda basi ndani nikachange. Hadi kuwa na imani utapona mama.
tatizo gani? Mbona sikuelewi mwana? Mimi kwani nimepata tatizo mimi? Ndio. Jamani, si nimewaambia msinisumbue mgonjwa. Mbona tena mmemwamsha? Dokta kaamka mwenyewe hapa ndo tupo pia. Nimewaambia msinisumbue mgonjwa. Mwacheni apumzike. Shida ni nini tena? Di. Vipi uko sawa? Eh? Unajisikiaje? Mimi nafikisha kidogo. Mimi niko sawa. Uko sawa? Di, uko sawa? Mbona huyu mgonjwa wenu anaonekana hana tatizo lolote? Ni mzima kabisa. Hana shida yoyote, haumwi chochote, hana joto, mapigo yake ya moyo yanaenda vizuri. Yaani dokta ni mzima kivipi yani? Mbona sielewi? Yaani hana ugonjwa wowote kabisa, ni mzima. Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani. Ni mzima kabisa, hana ugonjwa wowote. Ni mzima haumwi chochote. Yaani namaanisha kwamba haumwi chochote. Ni mzima. Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani. Ni wewe mzima di? Eti mdogo wangu unajisikiaje? Bisa, tunaenda tukaenda hapo nyumbani. Oh, unajisikia uko vizuri tu? Twende nyumbani. Wa mwanangu, kula taratibu mwanangu. Di, kula taratibu, unajua uko na njaa sana. Hivi kilikutokea nini kwanza? Mimi nachoshukuru mwanangu, wewe ni mwanangu sana. Nimeka za 90 moja kwa kuamini kwamba wale masuala yenyewe ni masuala maji ya kwendo. Mwanangu, kwa hakika mwanangu, wewe ni rafiki yangu akupa kujisikia. Sema mwanangu, unajua nini? Nilikutana na yule DM. Yule DM amekwambia chat na Instagram. Hivi nilikuonesha? Nilikutana naye mwanangu sini. Sini peace mwanangu. Maa sahibi siamini kwenye mapenzi kabisa. Au si wewe umekukuta nini? Umekukuta nini? Mimi nimekukuta na jambo mimi master. Au sio? Master kwenye mapenzi nikute nini sasa? Sema nini? Mimi nilimkataa yule DM akisiani. Sasa demu mjui, ujui story yake au background yake, sasa demu namkubali yake. Ni mlokole kabisa safi safi. Ah, wapi ulokole wapi? Kama mwanangu anga utoi jicho ila uko umecheza. Ni sikupiti katika sehemu umecheza. Ni hapo sasa kwenye kumkataa. Sasa anapiga. Yalo. Kaka. Umeshafika nyumbani? Nipo kwa Adia hapa hivi. Sawa, basi nakuja sasa hivi. Sawa. Adi mwanangu. Nimeshaitwa na kaka hapa. Kuna issue nataka nikuongelea mimi. Au mwanzetu ndo anataka upepee sasa urudi chuo wangu. Nipepee wapi wewe, tulia hapo. Tuliza komu wewe. Kula wali mwanangu. Acha basi, acha kama hizo wewe eti wali. Mgonjwa. Aliyosema ni safi. Yes, ma'am. Itaji langu la mwana kutajika wakati yangu mwana tuko hapa. Nikwambia tu. Yes, ma'am. Najivunia kuwa na wewe. Unafanya vitendo vile maana. Fly zaidi. Wow.